Indra. Yaani subari yenyewe ina namba plate mzee. Hapa ni nje kuna raha. Ukikuwa ndani ya serikali. Jaribu siku moja ingie garage zia. Uko sawa bwana? So. Sawa. Sawa. Tangu nitoke huko sijakuja kwa rasmi kwa shukuru kwa mmoja wenu na kwa nguvu yenu mlifanya kazi mzuri. Na ili bunge hii inajulikana. Nilipoingia kule hakuna kutafuta mimi, wanaleta video. Wanasema ukiingia kwa police station ni wewe tunakujua wewe kijana wewe. Wewe kwanza unatusumbua sana. Umejulikana. Hii bunge imejulikana kila mahali. So tafadhali mimi Kenya naomba matusi ndio nguse kidogo tu. Na usitaje jina mtu. Ongea tu kijumla, hakuna mtu atakushika. Jina mtu ndio uache. Hapo ndio kuna shida, ukitaja jina mjuku basi. Ongea tu vile unataka lakini usitaje jina mtu. Sawa. Nataka kusema hivi. Kuna kamusichana, msichana njoo. Wapi? Kimemba namba ngapi?